Ninashukuru nyinyi, ninashukuru kampuni kunileta webuye kulitibu. Hii shida yangu ilianza 2018 kama niko na mtoto namba tatu. Sasa pia nilisahau ya mtoto namba tatu, nikaona hii shida. Nikashindwa ni nini. Nikajaribu kwenda hospitali, nilikuanga tu na mesa flagyl, lakini sikuona hii shida ikiisha. Sasa nikameza hivyo, alafu nikamaliza miaka tatu, nikaongeza huyu mtoto mwingine. Tena hii shida ikaendelea tu kuongeza, sikuona ikirudi chini. Sasa pia nilienda Bumula na mtoto, kliniki. Na alafu sister akaniuliza, unaweza jisikia kujipima hali ya kanja? Nikamwambia ndio sister. Na akasema tuende nikupime. Fen nilienda akanipima kwa kifua, akasema uko sawa. Akasema tunapima na huku chini. Na alafu akanipima na huku chini, akaniambia, Karo uko na shida. Nikamwambia niko na shida gani? Akanielezea. Nikamwambia sasa vile umeona hii shida, utanisaidiaje? Na akaniambia mimi si vile nitakusaidia, wala hii shida kafa na wanga matingi anasimamia. Ati sasa nipee namba, ukienda nyumbani, ukiona nikikupigia simu, watakuwa sasa wamekusimamia, waenda wakutibu. Nilimaliza wiki mbili, alafu nikaona daktari anapika simu. Ati Karo na kuhitaji Bumula. Kesho yake nikaenda Bumula. Fia nilienda Bumula, alafu wakaniambia, tunakuita uende Sibodi kesho. Ukweli vile wanipigia simu ati niende Sibodi, nikawaambia sina fare. Alafu wakaniambia fare wewe kuja junction ukuje kwa gari. Niliamkia asubuhi kwenda junction, nilipata gari. Ukweli nilienda mpaka Sibodi. Wakaniweka kwa screen, wakaniambia inatakana tarehe 4 uende Webuye. Nikawaambia sina fare. Alafu wakaniambia sisi wenyewe tutakutafuta tu. Na ukweli vile ilifika tarehe 4, hata ikufika tarehe 4, ilifika tarehe 3. Wakanipigia simu wakaniambia Jumapili natakana ukuje saa 1 junction. Kwa majina naitwa Esther Hamasi, natoka Bungoma County. Mimi ni mmoja wa mama ambao wamekuwa na ugonjwa wa fistula. Ambapo tumekuwa tukisumbuliwa sana kama wamama. Lakini tunashukuru mama wetu First Lady Mama Karo. Mama Karo kutusaidia kutuletea mradi huu wa kina mama ili tukaweza kutibiwa. Nasi tumekuwa na furaha sana. Maana tumekuwa tukipitia challenges mingi. Katika ndoa hatujakuwa na amani. Maybe tumekuwa tukiogofya kukaa nao katika umati wa watu wengi. Kwa tunashukuru sana, maana tumefurahi huu mradi ulipokuja. Nasi tukaweza kushughulikiwa tukawa kama kina mama wengine. Kwa hivyo na wasio mama wengine ambao wamekuwa na uoga, wajitoe na wenyewe wakuja wasuluhishwe na madaktari zetu ambao tumepewa na kaunti. Ni hayo tu. Mimi nina watoto watatu, na hii shida ilinipata nikipata mtoto wa kwanza ambaye ni first born wangu, ambaye ako 13 years now. So kuanzia hapo sikuwa najielewa, maana ukiwa kijana hiyo rika sana huwezi jielewa kama umekuwa affected. So nikafika wakati nikaanza kuona signs ambazo zilikuwa zikiongelewa, ndio nikajua niko na hiyo shida. Nikakuja hapa nikaongea na madaktari, wakaniambia tarehe kurudi, ndipo sasa tumeshughulikiwa. Jina najulikana kama Evelyn Maelo, natoka Kimikuni. Nimekuwa na hii shida tangia 2014 nilipojifungua mtoto namba 7, na nikaona ya kuwa siko sawa. Sasa kwa hiyo harakati nilikuwa tu naendelea tu kufumilia. But last year nikajifungua mtoto mwingine hospitali. Alafu daktari akaniambia, mama, shida yenye uko nayo, ushawaisikia kitu inaitwa fistula? Akasema ndio, akasema uko na hiyo shida. Na nikauliza mnaweza nisaidia hapa? Wakasema hapa hatutakusaidia isipokuwa huwa wanasaidia huko Webuye. Na utangoja pengine usikize kwa radio ama kwa TV ile siku watatangaza, alafu ufanye mpango ufike huko. Nashukuru Mungu, maana umekuwa mwezi wa 9 na tukapata matangazo kwa radio na kwa television, na tukachukua hapo namba 1. Nilipopata namba 1 tukawa tuna communicate na huyo nazi mmoja, alafu nikaambiwa nikaenda wapi kule Sibodi na nikapimwa. Alikuwa na testi kanza, cervical na ya breast.
Asa walipo pima pia wakapata hiyo shida, wakaniambia kwamba mama sababu tuko na contact zako uko tayari upelekwe Webuye kwa matibabu. Nikasema sister, ndashukuru Mungu kwa sababu hii hali nimekuwa naye na imenifingilia kwa muda. Asa vile ilifika siku ya Jumamosi kapigiwa simu, Jumapili asubuhi ikapatikana Kungoma nini referral hospital, alafu kari ikatuleta tukafika mahali hapa. Langu mimi ni kushukuru wahusika wote, hasa mama Karo Wangamati na wote ambao nafanya kazi pamoja nao. Nasema Baba wa mbinguni awabariki na watende mema, kwa sababu hii hali ilikuwa inafanya hata nikikaa miongoni mwa wenzangu sina raha ile, ni kwa sababu ninajifinyilia. Nikiongea ama nikicheka sana nasikia ni kama kuna hewa inatoka. Umri mdogo sana, na wale wanakuwa na difficulty deliveries or labors, sasa unapata wanapata hiyo shida, na ni kwa sababu kunakuwa na connection ya sehemu ya mkojo, sehemu ya kwenda choo pamoja na sehemu ya uzazi. Sasa ile pressure inaleta mama anakuwa na hiyo shida. Kwa hivyo ni vizuri mama akiwa na shida baada ya kujifungua, shida kama hiyo mkojo inapita tu, choo inapitia sehemu ya kwenda, sehemu ya siri ya kujifungulia wa mama, ukuje hospitali, feel free, unakuja hospitali, au ukipatana na mtu wa hospitali, unasema ili hiyo shida itatuliwe mapema na ukaweze kusaidiwa. So far tumepata around 59 patients ambao we've admitted in the facility for the operation. And as we are talking now, today is the third day. The doctors have operated on around 27 patients who are in this ward right now, and they're still working on, and we believe that they will work on all the clients, God willing. But the number has been so big that hata wengine hatuja wafanyia, tutapanga tena tuwafanyia the other next time we get support. Eh? What? Where are we? I'm going to go to the